Kuna wakati ambapo ulimwengu huwa unampa mgongo binadamu na kifo kinakuwa karibu kuliko pumzi anayoivuta. Wakati ambao sayansi huwa inapoteza majibu na mantiki ya kibinadamu inafika kikomo. Hapo ndipo roho ya mwanadamu inapopimwa kwenye tanuru la moto, pale ambapo uchaguzi pekee uliobaki si kati ya kuishi au kufa, bali ni kati ya kukata tamaa au kupigana hadi tone la mwisho la damu. Sasa hapa nimekuandalia orodha ya mashujaa 7 walionusurika kufa. Yaani inamaanisha hizi ni kovu za kweli za mashujaa ambao waliangalia uso wa maiti, lakini akasema leo sio siku yangu, labda siku nyingine. Shujaa wa kwanza anaitwa Vesna Vulović. Huyu alikuwa mhudumu wa ndege, yani air hostess, raia wa Serbia. Na mnamo Januari 26 mwaka 1972, ndege yake ya Jet Flight 367 ililipuliwa na bomu ikiwa umbali wa futi 33,330 sawa na takriban kilomita 10 angani juu ya nchi ya Czechoslovakia. Sasa muujiza uliotokea ni kwamba Vesna ndiye alikuwa binadamu pekee aliyenusurika kwenye ajali hiyo. Alidondoka bila parachuti akiwa amenaswa ndani ya kipande cha mkia wa ndege ambacho kilitua kwenye mteremko wa milima yenye theluji, jambo ambalo lilipunguza kasi ya kishindo. Baada ya kutua, alivunjika fuvu la kichwa, alivunjika miguu yote miwili na mbavu 3 na alipooza kwa muda. Lakini baada ya upasuaji na matibabu alikuja kupona na kuanza kutembea tena. Na hadi leo anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness kwa kuanguka kutoka umbali mrefu zaidi bila parachuti na kupona. Wa pili anaitwa Aaron Ruston. Mnamo mwaka 2003, Aaron alikuwa akipanda milima peke yake huko Utah nchini Marekani. Wakati jiwe kubwa lenye uzito wa kilo 360 liliposhuka na kuunasa mkono wake wa kulia ukutani, Aaron alifanya maamuzi magumu ambapo alikaa hapo kwa siku 5 huku maji na chakula vikiisha. Alijua fika asipojikomboa angekufa. Hivyo basi, kwa kutumia kisu chake butu cha mfukoni, Aaron alifanya jambo lisilofikirika. Alivunja mifupa ya mkono wake na kukata mwenyewe ili kuweza kujiokoa. Baada ya hapo, akiwa anavuja damu nyingi, alishuka mlima kwa kamba na kutembea maili kadhaa hadi alipokutana na watalii waliomsaidia. Baadaye simulizi yake ilitumika kutengeneza filamu maarufu itwayo 127 Hours. Watatu ni Julian Kopke. Mnamo mkesha wa Christmas mwaka 1971, Julian akiwa na umri wa miaka 17, alikuwa akisafiri na ndege iliyopigwa na radi na kusambaratika ikiwa umbali wa futi 10,000 angani juu ya msitu wa Amazon nchini Peru. Sasa maajabu ni kwamba alitua akiwa amefungwa kwenye kiti chake katikati ya msitu mnene, licha ya kuvunjika mfupa wa collarbone na kuwa na majeraha makubwa, lakini aliweza kutembea kwa siku 11 mfululizo akifuata mkondo wa maji. Moja ya kitendo cha kijasiri ambacho alikifanya ni kutumia petroli kusafisha vidonda vyake ambavyo vilikuwa vimeanza kuingia funza, na hatimaye alipata kibanda cha mbao cha wapasua mbao ambao walimwokoa, na alikuwa ndiye abiria pekee aliyenusurika kati ya abiria 92 ambao walikuwa kisafiri kwenye ndege hiyo. Wanne ni Harrison Okene. Harrison alikuwa ni mpishi kwenye meli ya vuta ni kuvute, yani tugboat, iliyozama maili 20 pwani ya Nigeria mwaka 2013. Meli hiyo ilizama hadi umbali wa mita 30 chini ya bahari. Sasa ipo hivi, wakati wenzake 11 wakipoteza maisha, Harrison alifanikiwa kupata kijichumba kidogo chenye hewa, yani air pocket, ndani ya meli iliyopinduka. Alikaa hapo kwa saa 60, yani siku 3, akiwa kwenye giza nene, maji ya baridi na akisikiliza sauti za samaki wa kila miili ya wenzake. Hatimaye wapiga mbizi walioenda kutafuta miili walishtuka kuona mmoja wao akishikwa mkono na mtu asiyeonekana, na walipogeuka alimkuta ni Harrison Okene. Alitolewa akiwa hai kwa namna ambayo wanasayansi bado wanashangaa jinsi hewa ile ilivyomtosha. Watano ni Tsutomu Yamaguchi. Yamaguchi ni mtu pekee aliyetambuliwa rasmi na serikali ya Japan kunusurika kwenye milipuko yote miwili ya mabomu ya atomic, mabomu ya Hiroshima na Nagasaki, ambayo yapo kwenye historia ya vitabu vingi duniani. Sasa tukio la kwanza lilitokea mnamo Agosti 6 mwaka 1945, ambapo akiwa katika jiji la Hiroshima kikazi, bomu la kwanza lililipuka. Alipata majeraha ya kuungua lakini akapona. Baadaye alirudi nyumbani kwake Nagasaki, na siku 3 baadaye, yani Agosti 9 mwaka huo 1945, akiwa ofisini akimwelezea bosi wake jinsi bomu la kwanza lilivyokuwa la kutisha, bomu la pili likatua hapo hapo Nagasaki. Alinusurika tena na kuishi hadi kufikia umri wa miaka 93 kabla ya kupoteza maisha. Wa sita ni Hugh Glass. Huyu alikuwa mwindaji wa Marekani katika karne ya 19, na mnamo mwaka 1823 alishambuliwa vibaya na dubu mkubwa wa grizzly ambaye alimrarua vibaya sana. Sasa kilichofuata ni kutelekezwa. Wenzake walidhani ameshakufa, wakamwacha kwenye shimo na kuondoka na silaha zake. Lakini baadaye Glass aliamka na kukuta hana chakula, hana silaha na mguu uliovunjika huku mbavu zikionekana nje. Hivyo alitambaa kwa umbali wa maili 200, takriban kilomita 320 kwa muda wa wiki 6, akila mizizi na wadudu ili kufikia kituo cha usalama. Nia yake kuu ya kujiokoa ilikuwa ni kwenda kumlipa kisasi mtu aliyemtelekeza. Na kisa hicho ndicho ambacho kilipelekea kuzalisha filamu ya The Revenant. Shujaa wa 7 na mwisho ni Roy Sullivan. Roy alikuwa askari wa doria kwenye mbuga, yani park ranger huko Virginia nchini Marekani.
Roy ana sifa ya kipekee na ya kuogofya ambapo alipigwa na radi mara 7 tofauti kati ya mwaka 1942 na mwaka 1977 na zote akabaki hai. Sasa ilikuwa hivi, radi hizo zilimuunguza nywele mara 2, zikampandisha hewani na kumuunguza kucha na mabega. Alifikia hatua ya kwanza ya kubeba ndoo ya maji kwenye gari lake kwa sababu aliamini anaivuta radi. Lakini licha ya kupambana na nguvu ya asili mara 7, Roy alifariki kwa kujiua mwenyewe mnamo mwaka 1983 kutokana na matatizo ya msongo wa mawazo na mapenzi, jambo ambalo ni huzuni kubwa baada ya kushinda radi zote hizo. Sasa simulizi hizi zinatufundisha kuwa hata wakati giza linapokuwa nene na kifo kinapokaribia, nia ya kuishi inaweza kutengeneza njia pale ambapo hakuna njia. Binadamu ni kiumbe mwenye uwezo wa ajabu wa kustahimili maumivu na changamoto, ili mradi tu moyo wake uendelee kudunda. Jina langu ni H+ na hii ni Global TV.